habari mabibi na mabwana, wakazi wa mji wa Mwanza na ndani ya Mwanza na Tanzania nzima kwa ujumla. Hii ni Rock City Mnada Season 3 na tupo hapa Kiliba ndani ya jiji, tupo opposite na Mwanza Hoteli. Hii Rock City Mnada inaokutanisha wafanyabiashara mbalimbali, wajasiriamali na watu mbalimbali kutoka ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Hivyo kama huko viunga vya Mwanza, karibu sana, kwa sababu hapa ni fursa ya kukutanisha watu wajasiriamali na wafanyabiashara, wateja, lakini pia kupata wateja wapya, kuuza, kufahamiana na watu, lakini pia kufahamu challenge za biashara nyingine. Hivyo kama wewe ni mdau ama mjasiriamali ama ni mfanya biashara ama una projekti zako, hujachelewa, fika hapa Kiliba ndani ya jiji, ungane na wajasiriamali wenzako. Lakini pia ukiwa ni mtu unahitaji vitu vya sports, nguo za ndani, vyombo vya ndani, shampoos, dawa na vitu vingine mbalimbali, fika hapa Rock City Mnada, ni sehemu sahihi, lakini pia ni sehemu suluhisho kwa ajili ya yote unavyohitaji. Usikose, hata kama unahitaji kwa ajili ya kujifunza biashara, fika hapa Rock City Mnada. Tuko leo ni siku ya tatu, tuko mpaka tarehe 28. Karibu sana. Kwa jina naitwa Ken Bernard Bujiko, napatikana niko hapa Rock City Mnada. Kuna maonyesho ya wajasiriamali na wafanyabiashara wote katika jiji la Mwanza. Tupo hapa, biashara yangu nauza mitumba, nguo za mitumba, nauza chachacha na vitu vya kidada vingi vingi, mashati oversize. Napatikana maeneo ya Meko, kwa ambaye anayehitaji kuja ofisini kwetu tunapatikana Meko. Lakini kwa hapa Rock City Mnada tumeanza tangu Jumanne. Mnada utaisha Jumapili. Kwa hiyo kwa muda huu wa msiku kama ya leo mpaka kufikia Jumapili, kwa yote atakayohitaji tunamuomba aje hapa nani kijiji ba ambako tunapatikana kwa sasa. Lakini tofauti na Jumapili tutakuwa tunapatikana Nyakato Meko.